created the heavens. Kwamba yeye aliyeziumba mbingu. And he created the earth. Na akaumba dunia. And he created the oceans, the water bodies, the seas. Na akaumba bahari. And then he created the springs of water from below the earth. Alafu akaumba chemichemi za maji kutoka chini ya ardhi. He said, worship him and him alone. Anasema mwabuduni na yeye peke yake. But that is what the gospel of Jesus pronounces to humanity. Kwamba hiyo ndio injili ya Yesu inatangaza kwa wanadamu. And he say, na anasema, as we have seen, kama vile ambavyo tumeona, that when you look at creation, kwamba unapoangalia uumbaji, you should literally see the sovereignty of God. Kimsingi, you should see Yahweh. Kimsingi unapaswa kuona ukuu wa Mungu, unapaswa kumuona Yahweh. Hey, how then can we worship another? Basi je, yawezekanaje tumwabudu mwingine?